Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tusikilize injili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 19. Bwana awe nanyi. Somo la injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana, amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Jumatano katika juma la 10. Tafakari yetu inaongozwa na dhamira hii kwamba uaminifu wetu kwa amri za Mungu ndio mlango wa kuingia mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, tangu utoto wetu tumefundishwa juu ya amri za Mungu, na mpaka leo tunaendelea kufundishwa. Tulifundishwa wakati tunapokea masakramenti mbalimbali kama vile ubatizo, kipaimara na ekaristi takatifu. Lakini katika neno lake siku zote tunaenda kufundishwa juu ya amri zake. Na zaidi sana katika mafundisho mbalimbali ya kanisa, kwa mababa zetu, maaskofu, mapadre, na katika mahubiri mbalimbali, tunaendelea kufundishwa jinsi ya kuishi na kuzishika amri za Mungu. Katika somo la injili siku ya leo, Yesu anatualika ili tuweze kufikia utakatifu ambao ndio lengo la maisha yetu ya Kikristo. Ni lazima mosi kushika na kuishi amri zake. Anatuambia kwamba yule ambaye atazishika na kuzitenda amri zake atakuwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Lakini jambo la pili, anatualika pia kuwafundisha wengine juu ya amri hizo. Na zaidi sana anatutaka tuwafundishe wengine kile kilicho sahihi, ule ukweli kabisa juu ya amri zake, bila kupindisha wala kubadili neno lolote. Na anatuambia kwamba yule ambaye atavunja au kubadili amri zake ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu. Tunaweza kubadili au kuvunja amri zake katika mazingira mbalimbali. Kwa mfano, tunaweza tukabadili ukweli kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya kuogopa kwamba watu watatuchukuliaje. Tunaweza tukabadili ukweli kwa kutokujua, kwa sababu hatujui ni upi ulio ukweli, ni yapi yaliyo mafundisho sahihi ya kanisa. Kumbe basi siku ya leo Yesu anatupa changamoto hii kwamba daima tuendelee kujifunza juu ya amri zake na juu ya mafundisho ya kanisa, ili aweze kutusaidia sisi wenyewe katika kuishi vema Ukristo wetu. Lakini pale tutakapokuwa tumejifunza vema na kuzishika hizo amri za Mungu, itakuwa rahisi kwetu kuweza kuwafundisha wengine kile ambacho ni sahihi. Basi wapendwa, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema zake, ili daima katika maisha yetu tuwe waaminifu katika kuzishika na kuziishi amri za Mungu. Lakini zaidi sana tuwe tayari kuwafundisha wengine hizo amri za Mungu, na tena tuwafundishe ulio ukweli,
bila kupindisha wala kuvunja hizo amri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema zake, kwani bila neema hizo, kwa nguvu zetu tu peke yetu hatutaweza. Tunaweza tukaingia uoga wa kuweza kubadili hizo amri. Aliyekuletea tafakari siku ya leo ni mimi Shemasi Adrian Mzimwa wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tumsifu Yesu Kristo.